Maridadi kabisa mtazamaji popote ulipo, hujambo na karibu katika makala ya tamrini. Hii leo tunazungumzia mada ambayo wengi wanaikwepa kabisa. Utapata wengi wanazungumza masala siasa, masala ibuka katika jamii, lakini masala mazingira kidogo watu wanaikwepa. Lakini kuna mkutano mtazamaji wa viongozi wa dunia ambao unaendelea mjini Scotland ama mjini Glasgow nchini Scotland, ambapo viongozi kutoka mataifa mbalimbali ulimwengu wamejumuika kwa pamoja kujaribu kusaidia mataifa maskini kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mtazamaji, hapa studioni ninaye mwana mazingira ambaye bila kupoteza wakati jitambulishe tafadhali kwa sekundi takriban 30. Asante Ben. Wasikilizaji, kwa majina ni CPA Agnes Muthoni Murage, ISPAC AWAC member na mwenye mazingira kwa damu. Naam. Na ndio naona nimevaa rangi ya mazingira. Safi. Ndio tuweze kujitambulisha na kujua kwa nini tuko vile tuko. Ndiyo. Asante. Karibu sana katika studio zetu za KBC. Asante. Naam. Jambo ambalo tumeweza kushuhudia katika taarifa zetu ni kwamba kuna maeneo humu nchini ambayo hayajaweza kushuhudia mvua kwa hata miaka miwili. Hili linakushangaza. Ben, miaka miwili au mitatu. Hii ni ukweli na ukweli kabisa. Tulikata miti, tukashidwa na kupanda, na tukakosa fahamu ya kujua kwa nini tulikata na kwa nini tusipopanda. Tukijua Mungu ametupatia ardhi ya Kenya bure na ni ardhi ya agriculture, lakini kupanda tu mti ile inaleta mvua, hapo tukakosa kupiga debe. Sisi wenyewe, wanasiasa wetu na wale wengi ambao tumesoma na tunajua umuhimu, hapo ndio ushida yetu iko. Naam, tunapozungumzia masuala kuhusiana na climate change, wengi wanajiuliza climate change ni nini. Kwa Kiswahili wanasema mabadiliko ya tabia nchi. Climate change ni nini? Climate change kwa Kiingereza ni the global, because of the global warming. Ile hewa tulikuwa naye, ile mvua tulikuwa naye, na ile inchi tulikuwa naye imebadilika kusema ukweli. Karibu miaka 30 hivi hatujaona mvua vizuri. Naam. Na kukosa mvua pia ni kukosa chakula. Kwa nini? Hakuna mtu anajua maana au ameshatueleza maana ya kusustain the environment. Na hapo ndio shida zetu zote ziko. Tukishajua na tukishaelezwa na tukishaona umuhimu wa mazingira, tutasonga mbele Kenya. Ndio. Labda uzungumzie kidogo athari za climate change. Nini athari? Ama tunaweza kujua, wengi wanaposikia climate change huenda wakadhani ili ni neno jipya sana. Hebu zungumza kwa lugha ya mwananchi wa chini kabisa, athari za climate change ni kama gani? Athari ya climate change ni ile effects tumezipata. Kukosa mvua, kukosa chakula, jua imekuwa kali, na ikiwa kali jua yenyewe hata mifuko haina kitu ya kuwekwa. Kwa hivyo ni jukumu yetu, ni jukumu yangu kama mwana mazingira kuambia Wakenya, turudi mahali tulikuwa, tuweze kupanda mti. Na sana sana tusipande ile miti inaagushaga matawi. Tupande ile miti inaagusha pesa, na ile tunaweza kukula, mwili ikae smart, mfuko ikae kama imekuwa na wale, iwe na pesa, na pia mvua iwe iko. Na Kenya hii kila mtu ako na jukumu, na kila mtu ako na space. Mashamba ziko, mvua imeregea kidogo, lakini tukishajikakamua, tukishajua umuhimu, tutasonga mbele. Na hii ndio jukumu langu, ndio jukumu yako kama mke, na ndio tuko hapa. Naam. Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yanaonekana yako mstari wa mbele kabisa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, ile climate change. Kuna mataifa ambayo yanaonekana kuwa maskini na yanakabiliwa na changamoto sana katika kukabiliana na hali hii. Kauli yako ni gani? Kenya tuko mbele, lakini hatuko mbele sana. Ndio. Tuko hata puka tikati. Mm-hmm. Kuko na ile zile nchi zingine siko na ukavu na ukavu kabisa. Si tukiwa wana Kenya, ni kielelezo gani tunaweza pea
awa inchi zingine diyo weze kutufuata. Mm-hmm. Na sisi nini tunaweza fanya diyo tuweza kusonga mbele na kuweka bidii. Diyo hii shanga tuko naye sahi na ile tumeona kwa miaka miwili mitatu minne iliyopita even something of the past. Kwa hivyo hiyo inchi ziko tuhubiri ijili na tukihubiri ijili kwa wengine ya mazingira pia tujihubirie ijili tujiulize ni nini what went wrong na tunaweza fanya nini tuko hapa tuko na ujuzi tuko na kuelewa na tukishaambia watu wetu vile wataweza kufanya tutasonga tu. Je, Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo ni maskini na yanaonekana kukabiliana na ama kukumbwa na changamoto zaidi za climate change? Naweza sema dio aura. Mm-hmm. Kenya we are an agricultural country. Tukisha kuza chakula hata mishe inaweza kuwa. Lakini vile hakuna mvua hata chakula yenyewe hatupati. Tunaweza fanya nini? Tupige debe kwa kila mtu. Huyo ni mimi. Kwa mtoto, mtu wa makamu, youth wale wamezeeka. Kwa vile Ben, mti ni mti tu. Ndio. Ukishapandwa na mti na mtu, hakuna mtu mwingine ataun. Lakini tukishajikakamua, tupige ndembe kanisani, wanasiasa ndio tuweze kutoka kwa hii janga la kuharibu mazingira. Inchi ambaye nzuri Mungu ametupea bure. Lakini vile saa hii ukiangalia unalia. Tembea Kenya. Hectares and hectares of rad. Lakini nini iko? Mchanga tu, mahidi na maharagwe. Na kwanza hatukuli, lakini tukishabadilisha a change of attitude kidogo. Mm-hmm. Na tuambiwe kwa nini tunaweza change mazingira. Tunaweza kupiga hatua. Tupige hatua ya kupata chakula. Mm-hmm. Na tupige hatua hata matunda tupande, tuweze kukula hapa, tupeleke nje, tupate the foreign currency na tukae kama inchi ambao inakaa na watu wanakaa green. Ndio. Yes. Kuna kiongozi kutoka Afrika, rais wa mojawapo ya mataifa ya Afrika, alinukuliwa akisema mataifa ya Ulaya yatoe pesa kutusaidia mataifa maskini kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ama climate change ama sisi wote tuangamie. Unadhani climate change inahusu nani? Climate change inahusu sisi. Kutoka mtoto mpaka yule mtu amezeeka. Hata kama tunaomba pesa, tuko na resources enough. Bora tuwe sensitized. Jiulize, mtoto mdogo akipanda mti sahi na apande mti ambao inaeleweka, sio ile ya kumwaga matawi kama eucalyptus. Tupande ile mti itamsaidia, imulipie fees na imulipie awe matumishi yake yote iwe hapo. Kwa hivyo hatuna budi la kwenda kulalamika. Tuko na resources, tuko na maji. Ukiangalia ni mito gapi ambayo inaenda Indian Ocean. Na Indian Ocean haijai hata siku moja. Na inatuasha tukiwa tumeparara mifuko mwili. Yangu ni hapa tu change, tusije tukaparara akili na tumesoma. Jukumu ni letu, tupige dembe wale wanajua na tupewe platform ya kuongea. Mm-hmm. Na Wakenya wenzetu ndio tuweze kubadilika na sana kubadilisha hii Kenya yetu ndio ikae. Ndiyo. Kama iko na mazingira, kama iko na watu wanajua mahali wanaelekea, na tukishafanya hivyo we will be able to have an economic. Mm-hmm. Stable economy. Na unapozungumzia kuhusu platform ya kuwazungumzia Wakenya. Mm-hmm. Kwa mtazamo wako unadhani uhamasisho kuhusiana na mazingira hapa nchini uko katika hali gani? Platform ni kama hii. Mm-hmm. Platform ni kama kuogea na Wakenya wakati wamekusanywa ndio waweze kuelewa kwa nini. Unadhani Wakenya wamezungumziwa ipasavyo kuhusiana na Wakenya hawajazungumziwa? Mimi natembea Kenya hii. Kama last week. Mm-hmm. Nilikuwa huko na Nyuki. Next week niko Kirinyaga. Lakini ukiangalia Wakenya hawajui. Ukishaongea na wao maana ya kupanda. Mm-hmm. Mishe, especially miti ya matunda, wanakuangalia tu. Ukiangalia vile COVID-19 imetuaffect. Mm-hmm. Wale watu ambao tumesoma kama mimi CPA. Mm-hmm. Lakini hiyo makaratasi kama huwezi kupata
kupata pesa ndio uweze kujirisha na mabiaga mtu asionge. Lakini tukishashikana tupande miti ambayo itasaidia Kenya hii na itasaidia mwenye kupanda. Hapo tutakuwa tumepiga hatua mbele. Na ndio magavana wengine wanasisitiza, wanapatia watu wao. Lakini tukishajua kwa nini tunapewa tunaambiwa tupande, tutapiga hatua mbele, tutakuwa vizuri, pesa itapatikana na hatutakuwa tunalalamika. Platform hii ziko wakati wa siasa, kanisani, studioni kama hii, kwa radio, na tutaambia wa Kenya, this is the way to go. We don't have an option. Na ndio tuweza kurevive the mazingira, na ndio tuweza kuishi kwa inchi ambaye tunaweza jipea chakula, tuwe na pesa, na tulisha wale wengine hao unasema, hiyo inchi ambao siko jagwani. Na tunapozungumzia kuhusiana na hili swala la mazingira, si jambo la kwanza na si mara ya kwanza kuona visa kama hivi ambavyo tumekuwa tukiripoti kwamba kuna ukame, wale wakazi ama wale ambao wanategemea mifugo wao inabidi wahamishe mifugo wao ili kuwanusuru kutokana na njaa ambayo inatokana na ukame. Kama taifa, unadhani kama serikali imeipa nafasi kubwa sana ili swala la kupambana na masala kama haya? Manake hii si mara ya kwanza, tumekuwa tukiona miaka nenda miaka rudi tunazungumza kuhusiana na hilo swala tu. Tatizo liko wapi? Serikali imejaribu. Lakini kufuatilia ndio shida. Watu wamepewa mche wapande. Ndio. Na wakishapewa wapande, kukikauka miti inakauka. Si wanagoja tu ile ya kupewa bu inakupewa bure. Lakini serikali ikichapatia watu mche wapande na wafuatilie, monitoring and evaluation, wa Kenya wataona umuhimu. Na kila mtu ataona umuhimu ya kwenda kwa shamba yake kupanda. Tufautanishe, kuko na ile mashamba ya serikali na kuko na ile ya shamba ya watu binafsi. Wakishajua umuhimu na vile wataweza kufaidika na hiyo mishe, na kwambia watapanda na wasustain. Kwa vile mti ukishashika na mvua umeshika, kukauka ni shida. Lakini project zile ziko ni kupanda, kuna kauka miti nafanya nini? Tunarudi kwa budget, tunalia, tunapewa zingine. Lakini serikali ikiwa na mikakati ya monitoring, ukipanda mti sahi, within 2 years, huyo mti utakuwa umekua na unaondokea na unafanya kazi zingine. Na mti haizuii wewe kuja hapa na kufanya show, mimi kwenda na kupiga hesabu zangu. Kwa hivyo ni kitu ambao sisi wote tunaweza fanya na iwe ikamekamilika. Tuzungumzie nafasi ya vijana kuhusiana na maamuzi, mapendekezo ya mabadiliko ya tabia nchi. Vijana wana nafasi gani katika masuala ya climate change ama mazingira kwa jumla? Vijana wako mstari ya mbele kwa vile wako na nguvu. Wakishaelimishwa kwa nini wanaweza kupanda mti, ndio watafanya. Lakini vijana wako na mashamba kweli? Wazee wamekalia mashamba, hawataki kuashiria. Ndio vijana wafanya nini? Lakini all the same, tukishukua vijana kwa ujumla, na sisi pia ni vijana, tupige hatua mbele, tuwaonyeshe. Na mimi kama mkulima mdogo wa misha ya matunda, wakishaweka nasari ya matunda watapata pesa. Wakishapanda kwao watapata pesa. Halafu wanaungana, wanaenda even for the export market. Wakishaona umuhimu step by step, na kuambia matatokea, na hawatakuwa natafuta hii kazi ambayo tunasema saa yote hakuna kazi. Nazo serikali ya huko mashinani na serikali kubwa ishukue these orders, iwe inanunulia vijana, na ndio vijana wakienda kupanda wanajua ukweli watalipwa. Na wakishalipwa wataweza kufuatilia na hiyo mishe iweze kushika. Ikishashika tunaondokea tu, tunawashwa kuvuna matunda, kukula na kukaa smart, na kupeleka ngambo, na kupeleka even in the domestic market. Kwa hivyo vijana wenyewe wakishajikakamua na wapatiwe motisha, na wapatie at least the support, the financial and the moral support, na wapewe sensitization kwa nini inafanyika, na inaweza kuwafaidi kiaje. Because at the end of the day, mimi nitafaidika. Wakishaambiwa tunafaidika namna hii, nakwambia watakuwa kwa mstari ya mbele. Nasi vile tumezeeka, tuwafua na tuwaonyeshe umuhimu. Umuhimu ndio imekosa. Pesa ziko.
is a one time touch. Na ukijiuliza, tuko na primary schools, yeah, secondary schools, colleges and university. Kila mtoto akipada mti moja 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 kwa ile shule alisomea au ako, we can turn around this country within 2 seasons. Mm-hmm. That is me. Mm-hmm. Yeah. Mbali na upanzi wa miti, labda wengine wanaweza kujiuliza, labda licha ama mbali na kupanda mti, kuna njia gani nyingine ambayo tunaweza tukapambana na athari za climate change? Njia ziko. Mm-hmm. Mvua wakati inanyesha, hakuwa mvua kidogo au kubwa. Mm-hmm. Lakini maji yote inaelekea either Lake Victoria, ile ingine inaenda Indian Ocean. Serikali na wale watu ambao wanaweza, tunaweza jega dams. Mm-hmm. Hizo dams inaweka maji, mifuko itakunywa, watu watakunywa, na pia hata mishe, we can even do irrigation. Mm-hmm. Halafu watu waonyeshwe umuhimu ya kuharvest maji ya kukunywa wakati wa mvua. Mm-hmm. Na ndio wakati wa ukame wao wanakunywa hiyo maji. Kwa hivyo maji for domestic consumption iwe kwa mapipa, na mapipa iko. Hiyo ni project serikali inaweza fanya within 1 or 2 years na iondokee. Mm-hmm. Kila mtu akawa ameharvest maji yake kukunywa. Mm-hmm. Na pia hapo karibu kwa eneo kuko na maji ya ng'ombe na mbuzi, na pia maji ya kulima. Yeah. Tukishafanya hivyo, tutakuwa tumeshapiga hatua na tumesonga mbele na tuko na pesa, na watu wetu wanakaa kama wa Kenya wenyewe ina na agricultural country, tutakuwa tunajivunia kuwa wana Kenya. Uchaguzi mkuu ni mwaka ujao, na viongozi mbalimbali wanajipigia upato warai wa Kenya waunge mkono kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kuwa gavana, kuwa seneta. Mm-hmm. Lakini katika ile manifesto ambayo wao wanatoa, hatujamsikia kiongozi yeyote yule akisema kwamba mimi katika masuala ya mazingira nitafanya hivi na vile na vile. Utawasikia wanasema kwamba nitatoa shilingi 6,000 kwa kila kijana, mwingine anasema nitaboresha uchumi, lakini hakuna mtu ambaye anaangazia sana mikakati ya kuhakikisha kwamba mazingira yanadumishwa. Kauli yako ni gani? Kauli yangu ni ukweli, tunajua we are an agricultural country. Mm-hmm. Na agriculture ndio pila ya hii nchi yetu. Serikali ikishapeana pesa au wale wanakuja wanapiga siasa, mtu ajiweke as an agriculturalist, aambie wa Kenya tufuate hii njia na tutapata hii na tutapata hii, itakuwa sawa. Mm-hmm. Lakini wale hii handouts kidogo, mm-hmm, kidogo, mm-hmm, haitasaidia Mkenya hata. Mm-hmm. Lakini Ministry of Agriculture ikishapewa pesa iwe na mkakati wafuatiliwe, because kwangu naona theory ndio iko. Mm-hmm. Lakini practicality at the ground hakuna. Mm-hmm. Tumeshasoma, tuko na masomo, lakini kwenda huko mashinani kuambia watu wafanye hii vile ilikuwa hiyo miaka zamani, the agricultural officers at the ground, hakuna. Na wa mkulima akishafanya, yeah, ile bei atauza hiyo mifugo yake, hiyo mimea yake ni gani? Mm-hmm. Tuwe na assurance, nikishakuza hii soko iko, nitapata hii. Utaona kila mtu amerudi huko mashinani, ameanza kulima, na pia anaendelea na kazi za, mm-hmm, kazi zake. Kwa vile ukulima sio full time job. Ndio. Inategemea are you farming smart. Mm-hmm. Ukisha farm smart, kila Mkenya atakibiria huko. Kwa vile hapo ndio pesa ziko. Pesa siko kwa mchanga. Ndio. Wewe Agnes ni mwana mazingira, yeah, na kuna wana mazingira wengi, hata mengine ni mashirika. Mm-hmm. Na pesa ambazo zimekuwa zikitolewa kama kufadhili shughuli za kupambana na climate change humo nchini yameweza kupokelewa kutoka mataifa ya ng'ambo. Hata serikali ya Kenya pia imekuwa ikichangia kwa njia moja ama nyingine, mm-hmm, kuwapa mashirika kujaribu kuambia toeni uhamasisho kuhusiana na masuala ya mazingira. Unadhani hizi hela ambazo huwa zinapokezwa ama kutoka kwa wafadhili inatumika vizuri? Inategemea simepewa watu gani. Mm-hmm. Watu ambao wanajua ni nini inafanyika. Ndiyo. Na ukiangalia Kenya hii, matunda imerudi chini. Mm-hmm. Majani ndio hiyo wanakona placards, kahawa ndio hiyo, sukari nayo ndio hii, ndio hiyo. Swali ni hii pesa hata kama inatolewa, mm-hmm, inaenda wapi? Mm-hmm. System siwe in place. Ndiyo. Na control siwe in place. Na kisha kuwa in place, mm-hmm, tuwe na watu ambao wanaelewa. Tukishasaidia wale wa Kenya, hata, yeah, sisi tutafanya nini? Tutasaidika. Na how is the money trickling down
to the common man. Sidhani kama wengi wanayona hiyo pesa, wanaisikia tu, lakini kuiona hawaioni. Na kama wangeiona tungeshapata mabadiliko. Kwa vile kama ni maji ingekuwako, sahi hatungekuwa tunalia, hakuna mboga, hakuna matunda, hakuna nini, hakuna maharagwe, na tutafungwa na njaa. Ili kukamilisha mdahalo huu wetu wa leo, kwa dakika moja tu, nipe changamoto ambazo wewe umepitia kama mwana mazingira. Kama mwana mazingira, nimepita moja, mimi ni mkuzaji wa mishe. Ndio. Hii unaona hapa. Maji inakuwa shida, soko inakuwa shida, na pia watu kuelewa kwa nini wapande. That is key. Watu wakishaelewa na waone muhimu na waone benefits, the overriding benefits, na kuambia Kenya tutakuwa huko. Otherwise hizo ndio shagamoto ziko, lakini they can be, sinaweza fanya kushughulikiwa. Kunaweza kushughulikiwa. Na si na zile lazima uwe na pesa. It's just an issue of creating awareness and being given a platform to sell yourself and to tell Kenyans the way to go, and then you have many followers. Asante sana Agnes Murage kwa dakika takriban 40 umekuwa ukihusisha na kuelimisha Wakenya kuhusiana na mazingira. Shukran sana kwa kututembelea KBC. Asante sana Ben, nimeshukuru. Mkinihitaji muite siku nyingine tuweza kuelimisha Wakenya wenzetu. Nimeshukuru. So daktari mtazamaji, tumekuwa tukimhusisha mwana mazingira Agnes Murage ambaye tumekuwa tukijadili masuala ya mazingira, ambapo hata kwa sasa mkutano wa viongozi wa dunia unafanyika Glasgow nchini Scotland, ambapo viongozi hawa wanajaribu kujadili na kuona mbinu ambayo wanaweza kutumia kusaidia mataifa ambayo hayajiwezi kupambana na athari ama kupambana ama kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mtazamaji, mimi sina la ziada ila kutoa shukrani jazila kwa wale wote walifanikisha mdahalo wa leo. Kwa heri, uwe na heri. Jina langu Ben Chumba.